Mbunge yoyo na wanajakaranda wenzangu. Leo mmeangalia, nimeona watu wengi sana wako na huzuni. Kabisa. Kwa sababu watu wanasema mambo maovyo. Sisi kama watu wazimio, hatuna haja na Gashagwa. Ile ni ngiri, mbwa mwitu, ruke ruke huko kwa mashambani. Sisi hatuwezi ongea juu ya Gashagwa. Mimi kama Ogonda Ogonda ambaye anaenda kuchukua kiti ya diwani ya South Sea. Kabisa. Nimekuja hapa leo hii. Yes. Nataka kuaddress vijana wetu. Kabisa. Vijana wa South Sea. Yes. Habari zenu? Nzuri sana. Sisi kama vijana wa South Sea. Yes. Tuliamua kwa kauli moja. Yes. La kwamba raundi hii, muhula hii, yes, wakati hii, ni kijana ambaye anaitwa Ogonda Ogonda. Ogonda. Na mmeangalia juzi. Baba akienda Bigori, pale Sirare, muliona juzi. Baba akienda Bigori, Sirare, alikaa chini. Wakati wake wa kuongea, alisimama. Mtu wa kuita wa kwanza, Ali Hassan Joho. Wa kufuata wa pili, Ambetsa Oparanya. Wa tatu, wana babu Owino. Inaonyesha mpangilio wa baba Kabambe. Hakuna! Baba amesema. Hakuna bwana. MCA, baba amesema, ameangalia, baba ameangalia, akaona mbele inataka kijana shupavu, kijana ina gani? Shupavu! Ambaye ni Ali Hassan Joho! Na mnajua baba ni mwaminifu, baba hapendi uongo. 2002, baba alisema, Kibaki tosha, baba kuruka Kibaki. 2027, baba alisema, Nairobi, governor ni Timothy Wanyonyi. Ni Timothy Wanyonyi. Baba hawezi kugeuka mtu akisema amenena, kwa sababu baba ndio roho. Baba ni kama Biblia, ukipinga ni laana. Mimi kama Ogonda Ogonda, mnajua roho yangu ni safi kama pamba. Nimeona vijana wenzangu wanahangaika, na mimi mnajua kijana akihangaika mimi nataabika. Kijana akikosa pesa mimi nataabika. Kijana hata akinyimwa na mrembo mimi nataabika. Na 2027 nikichukua tamu, nitapitisha sheria bungeni. Kila chochote kijana anataka, anakuja kwa serikali anapewa. Wow. Serikali watazidi kupea kijana kila kitu anataka. Hiyo ndio uongozi tunataka. Kama mwanamke, kazi ya serikali. Ukitaka chakula, kazi ya serikali. Ukitaka ndoa, pesa. Ukitaka kulipa mahari, kazi ya serikali. Ukigonjeka, kazi ya serikali. Na ndio maana tunasema, hatutaki kuone kama mtu anasema Kalonzo anasimama. Hatutaki kuona Kalonzo kwa debe. Hatutaki muoga kwa debe. Mtu aweze andaa hata maandamano ya kondoo. Hatutaki Kalonzo kwa debe. Mwambie. Na sisi tumesema raundi hii Wakamba 207 muliharibu. 2027 haribuni tena. Sisi sio watu wa kubembeleza ati mtu amekula mzogo anakuja kusumbua sisi. Kama mtaki kusaidia baba kwa 2027, Kalonzo, to hell with you. Hatutaki ujinga ya Kalonzo. Na amechukua mtu mwingine mjinga hapa, ameweka hapa Embakasi South. Sijui machia kama Mawathe. Hatutaki Mawathe. Yes. Kila mahali nimekutana Mawathe ni ngumi. Mawathe anakula mawama. Kwanza. Ongea. Mawathe. Mawathe. Mawathe sitaki. Mawathe jana ameandaa mkutano. Ngoja ni ongee kidogo. Mawathe jana ameandaa mkutano ya kushifu baba wetu Raila Molodinga. Mawathe, siku zako zimehesabiwa. Mwambie. Sisi sio waoga. Namwambi kitu. Sisi sio waoga. Sisi hatuwezi kaa na mtu ambaye wakati wa election baba alimfanyia zoning akaachiwa Embakasi akapita hivi. Sasa hiyo anaongea matope juu ya baba. Nani? Mimi Mawathe. Nasema hivi. MCA, huyo Mawathe huyo hataki kuona mama mboga. Hataki kuona mama mboga. Wewe mambo ya kukula wa mama wa Mawathe. Wewe sasa kuna kijana ulichukua bibi yake analia hapo kwa matanga. Alafu wewe unakula pesa yake na unakula naye bibi yake. Na tunajua. Na tunajua. Tunajua. Utakukujia wewe Mawathe. Sawa sawa. Mawathe. Wewe Mawathe. Tunakukujia. Pole ndugu yangu. Pole ndugu yangu. Mawathe umeona na macho yako. Kazi ya kuhanya ni Mawathe. Uka hivi. Mawathe. Kwa watu. Mawathe. Mawathe anyongwe. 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 Kwa mwisho. Ndio hiyo mimi ambaye. Mimi kama Ogonda Ogonda. Ogonda Ogonda. Roho yangu ni ndogo kama ya paka. Nataka kusema hivi. 2027. Kama umefanya mabaya kama Mawathe. Nyote tunawafagia yote takataka. Wendi. Ai Mawathe. Hey, Mawathe ni nani?